marudio. Lakini hiyo uchaguzi si tu hapa. Si hapa tu Kwale, si hapa Msambweni peke yake. Manake hii ni dalili ya kuonyesha kwamba tunaelekea wapi. Tasa tunaelekea kwa hii mambo ya BBI. Na sasa mchujo ya kuangalia kama tuko tayari ni mambo kama haya hii ya Kwale hii. Kuna kama timu ya BBI itashinda au itashinda. Kwa hivyo ikiwa kama ODM inaweza kushindwa hapa, BBI itakuwa na shida. Kwa sababu mimi nimekuja kuambia nyinyi ya kwamba jogoo shawika mara tatu. Kumekucha. Amkeni twende kazi. Na mimi nataka sioni tu ati ameshinda na kura zingapi, nataka kuonekana kama 80% na kitu au 90% imekwenda kwa ODM. Mtafanya haya? Mtafanya haya? Kwa sababu sisi tulianza mtindo mpya. Mwenendo mpya. Baada ya yale ambayo yalifanyika katika uchaguzi uliopita. Tukaketi chini huru. Manake watu walikuwa nalalamika. Huru alikuwa amekula kiapu na mimi vile vile nimekula kiapu. Si unakumbuka? Manake maneno yalikuwa ni mbaya, tukasema kwamba ni mbaya ni mbaya. Alafu sasa wengine wakasema ati sasa sisi tuanze sasa tuchukue mapicha yote ya huru katika eneo zetu zote, turundike, tuchome na tuanze kutoza ushuru watu wetu na tuendeshe mambo yetu kama serikali. Mimi nikaona tukienda njia hiyo nipeleka Kenya Somalia au huko kama sasa kule Yemeni au Iraq au Syria, njia ya kuvunja Kenya. Ndio sababu baadaye wakasema tuzunguze. Nikasema kama mnataka tuzunguze, tuongee juu ya mambo yale yalifanyika uchaguzi uliopita. Tuone kama tunaweza kuleta marekebisho ya kudumu. Na vile vile tuchukue tuangalie yale mashida zote ambayo yanakumba nchi yetu kama Kenya. Maana Kenya imewacha gurudumu pale ambaye waanzilishi waliiweka. Na sasa Kenya inaendelea, inaelekea upande ya bahari kuzama. Waanzilishi wa taifa hii ukiangalia katika wimbo wetu wa taifa ambao inasema Mungu bariki nchi yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Lakini kwa muda mrefu watu wetu wamekuwa tu wakihangaika. Wana shida mingi zaidi. Kwanza watu wametengana kwenye msingi ya kikabila. Ukabila imejaa katika taifa letu la Kenya. Mtu akachekia jina lako tu, wewe ni Mdigo, kwenda ngambo hii. Wewe ni Mgiriama, nenda ngambo hii. Hiyo ni Mjaluo na kadhalika. Sasa hiyo sio Kenya ambayo waanzilishi walikuwa wanataka. Pili, upande mwingine mambo ya ufukara imezidi katika taifa letu. Unakuta watu wanaongea ambao wanaongea hapa mbele yetu hapa wanaongea mambo mengi zaidi, shida ambayo iko hapo kiuchumi. Watu wanahangaika. Vile wanaongea uchumi sasa imeporomoka. Unakuta hapa eneo hii ya pwani tuko na maeneo mingi vizuri ya kuvinjari ambayo inaweza kuvuta watalii. Mahoteli hapa ziko tupu. Hakuna watalii wanakuja. Hapa tuko na bahari. Na hii bahari ni mali, inashinda hata madini ambayo yuko hapa ndani ya nchi kavu hapa. Inaitwa the blue economy. Ukenda nchi kama mahali kama Maldives ambayo iko hapa karibu na Seychelles, kule Namibia wana uchumi ni kubwa zaidi ambayo inategemea tu uvuvi. Na hapa tuko karibu ile corridor ya tuna kutoka Maldives mpaka Seychelles, naweza kuvua samaki mingi zaidi tukileta hali ya kisasa ya uvuvi.
Lakini hiyo hapa haifanyikani. Blue economy haifaidishi watu wetu hapa. Wanaenda na ile njia ya kienyeji ya zamani, wanashinda huko usiku kucha yote, nakuja na sabaki mbili tatu. Ufukara tuende sisi tutagawanya hapa. Hii yote ni shida. Kwa upande mwingine utakuta kama madini inachimbwa na watu ni alafu wanachota wanapeleka nao huko. Ile kile napata ni kitu kidogo sana. Na wana shamba wako na shida. Hapa mmelia ati nini? Titanium tiomin inachukua mashamba ya watu kila mahali. Na serikali iko. Hapo. Mambo ya ufisadi imenea katika taifa letu hii. Ufukara iko na ufisadi imenea. Nakuta watu wengine wana pesa hawana hata haja na hiyo pesa. Lakini wengine hata ile ambayo atakula kesho hajui. Hiyo ni shida kubwa zaidi katika taifa letu. Unakuta mtu akiingia mahali yani membamba kama shindano. Lakini baada ya mwaka moja amefura kama kupe. Ile kupe ambayo imezafianja damu ya ng'ombe sasa imefura imekuwa kama mviringo kama mpira. Sasa naona jamaa anatembea na panka na helikopta. Anakwenda kwa makanisa anauliza ati ninataka mniite kwa harambe. Akija ati anafanya harambe my moms huko. Wale makina mama, magroups, groups ya vijana, sijui nini hiyo yote, na makanisa anakuja na pesa mbeba kwa gunia, anamwaga pale. Hizo nini zimekuwa tu mahali ya kwenda kusafisha pesa ambaye imeibwa. Manake hawezi kukueleza hiyo pesa natoa wapi. Upande hii kuna ufukara kubwa zaidi. Haya yote ni shida ambaye ziko katika taifa letu. Ndio sababu tukaketi chini huru tukasema tuyabadilishe. Akakubali. Nikamwambia basi wewe leta wakili yako na nilete yangu. Akaleta yake na kaleta yangu. Wakachora. Baada kuchora akaangalia amesema sawa, mimi nikasema ni sawa. Basi ndio tukaenda kuweka sahihi. Pale ambapo mimi na Kibaki tuliweka sahihi. Alafu tukamwambia sasa iteni waandishi wa habari tuongee nao. Wakaita waandishi wa habari tukaenda tukaongea nao. Alafu tukasalimiana. Hiyo ndio maana ya BBI. Building Bridges Initiative. Ya kujaribu kuunganisha Kenya iwe kama kitu kimoja. Hii ndio tunataka kufanya. Tutembee pamoja kama Wakenya yote pamoja. Tuweze kufufusha uchumi wetu, uchumi uweze kupanuka sawa sawa. Naambia watu ya kwamba tulipopata uhuru, uchumi ya Kenya, ya Ghana na ya Korea Kusini ilikuwa sawa. Kwa upande ya mapato ya watu, kwa upande ya umaskini, kwa upande ya viwanda, kwa upande ya kilimo, kwa upande ya elimu, kila kitu ilikuwa sawa. Korea Kusini ndio rika ya Kenya kimaendeleo. Lakini sasa miaka 56 baada ya haya, uchumi ya Korea Kusini na shida ya Kenya mara 50. Mara 50. Kule Korea Kusini wanatengeneza magari. Hyundai inatoka Korea Kusini. Samsung inatoka Korea Kusini. LG inatoka Korea Kusini. Yote natengeneza. Na nyinyi hata sindano peke yake hamwezi kutengeneza. Na tukiendelea namna hii hata baada ya miaka 50 zijazo tutakuwa hapa hapa. Ndio sababu mpaka tubadilishe mtindo. Tufuate njia tofauti na yale ambayo tumefuata tangu miaka hizo zote. Na inawezekana. Inawezekana. Kama Wakenya wamesimama imara na wameungana pamoja tunaweza. Mko tayari? Mko tayari? Hiyo ndio sababu tunasema BBI. BBI ndio muhimu zaidi.
Sasa wengine hawaelewi. Wengine wamepumbazwa. Nimesikia gavana anani hapa. Huyo mvura ni kama mtoto yangu huyu. Nimepata yeye kama ako kama sindano. Sasa amekuwa kupe. Hakuna nini mingi zaidi. Mimi ndiye nimetoa yeye kule chini nikaweka yeye hapo juu. Alafu baadaye sasa akaenda ngambo ile. Lakini mimi nataka nyinyi muonyeshe kwamba sisi tuko pamoja. Si tuko pamoja? Mko tayari? Najua mimi nasema niko hapa nyumbani. Maana yake huyu mwenyewe anaweza kukuambia nyinyi. Unajua kwele kule enda kule kwao kule Matuga. Kwa mzee Bambaulo. Mzee Bambaulo mbale kwa mzee wa pande wa Digo hapo. Yeye na Jaramogi walikula chali ya Kidigo. Walikata damu na wakaunganisha. Jaramogi na Bambaulu wakawa wa ndugu. Sasa Jaramogi alipolala Bambaulu alikuja. Na yeye alipolala mimi nikuja nimelala hapo siku mbili. Sasa baadaye mimi niliporudi hapo sasa mimi nikapewa jina ya Kidigo. Jinaki ya Kidigo naitwa Gakweli. Kwa hivyo mimi ni Mdigo. Eh? Wale watoto wa Bambaulu wakija Nairobi wanalala kwangu nyumbani. Hiyo ni kweli kabisa. Hata kama wana shida ya nini, ya karo ya shule nini, mimi natoa. Manake ni kama wandugu yangu, wengine watoto yangu. Pale hapo Mdigo. Na hiyo ndiyo Kenya tunataka kuunganisha. Hiyo ndiyo Kenya tunataka kujenga. Ili Kenya iwe kama kitu kimoja. Nikiona Mdigo namna hii najua huyo ni ndugu yangu. Naelewa vizuri. Sasa mimi nataka nyinyi wa Mdigo wenzangu nataka msiniaibishe. Mtapiga kura kwa huyo kijana yangu? Unapiga kura kwa huyu kijana yangu? Wangapi atapiga nione kwa mkono? Nikisema ODM nasema unajua tunasema mbele pamoja. ODM. Mbele pamoja. ODM. Mbele pamoja. ODM. Mbele pamoja. Nikisema BBI nasema Kenya moja. BBI. Kenya moja. BBI. Kenya moja. BBI. Kenya moja. BBI. Kenya moja. BBI tibim. Yeah, tibim. Bibi ya ria. Bibi ya ria. Bibi ya telala. Bibi ya telala. Asante sana.